kibavu nyie. Toa kingine. Kumbe babangu. Wewe unatafuta nini? Mimi nakutafuta kote kuna kutafuta. Wewe asubuhi nimekwambia nini? Nimekwambia nini asubuhi? Umeniambia nisiondoke nyumbani utaniletea mchumba. Sasa mchumba na nakutafutia huku. Huku na nakutafutia mchumba mimi. Nisamee baba. Nikusamee kitu gani? Yaani huko unapiga kaba robo huko. Twende. Baba, mchumba yuko pale nyumbani anakusubiri. Wewe uko huku na unakaba kaba watu. He, kumbe ananisubiri. Kaa vizuri, vaa vizuri. Kaa vizuri. Eh, hapa hamna haja kwa kukabana kabana. Ngai ulivyo chapuka chapuka. Yaani kukaba tu. Twende. Eh, hadi nitafuta nani? Sio naonekana kama likibaka fulani hivi. Yaani mimi nakuhangaikia wewe kukutafutia mke. Karibu. Huyu ndo kijana wangu. Mtoto mmoja kama unavyomuona. Unaona mtoto? Baba hakika ni mzuri. Maana nilikwambia nitakutafutia mke mwenyewe. Utafurahi. Asimama. Huyu ndo kijana wangu. Njoka, njoka, njoka. Kijana wangu wa pekee. Eh, huyu yani huyu ndo kila kitu. Yeye ndo wa pekee. Wapo vijana wengi hapa mtaani wasumbufu wasumbufu lakini huyu ndo mstaarabu. Nimemuona anaonekana mpole. Kweli chaguo langu. Unaona mtoto lakini. Ni mzuri. Sasa ngoja basi niende nikachukulie vinywaji. Ah, eh, nyie endeleeni kujuana juana hapo. Mambo ya najua mambo ya vijana tena. Haya baba. Eh, haya. Ngoja niende. Haya, haya. Dada unaitwa nani? Mimi naitwa Margaret. Wow, una jina zuri. Asante. Umetokea wapi? Nimetokea Mbeya. Mbeya kabila gani? Nyakyusa. Wow! Nyakyusa? Wanyakyusa nawapenda mimi. Kweli? Kumbe baba kapatia. Lakini hata mimi mwenyewe nimefurahi kweli kukuona hapo, ni kaka mzuri. Oh. Wewe ndio chaguo langu. Ah, kumbe basi ilikuwa jambo zuri. Alafu nimekupenda kweli. Ah, asante kama umenipenda. Mangu mtarajio. Nilikuwa nauliza eti chooni ni wapi? Chooni. Chooni sasa. Unaenda hivi. Pale kwenye yale mabati utakunja kulia. Utaenda kushoto ndo kuna choo pale. Kuna pita hapa kunaelekea hivi. Nakuja. Haya. Kijijini huku kuoa? Kuoa Ulaya huko alioa kina Ronaldo akina nani, mimi nioe? Mjinga ule, na sioi na nitaendelea kula kibaka. Tuwe nani? Twende. Kumbe mke wangu. Twende kwa wazazi wangu. Twende kwa wazazi wangu nikakutambulishe. I love you. Yeah, I love you too. Twende haraka. Oh my god. Haraka chakamuka. Haraka. Eh, mwanangu. Naona upo. Eh, vipi? Unamjua?
alikuwa usingizini mama. Karibu mama, karibu, karibu. Asante. Yule mchumba nilikwambia. Ndio huyu. Ah, ndio huyu. Eh. Hey, karibu kaa hapa. Wewe unakaa kaa kitembe mwanangu. Tembe shida. Karibu mama. Asante baba. Huyu ndio mwanangu sasa huyu nilikuwa nakwambia. Mhm. Mwanangu. Yaani huyu ndio pekee hapa. Hapa mjini wengi ni wasumbufu wasumbufu, lakini mimi nimetulia. Tumeona alikuwa amejelea zake nyumbani. Eh, sasa ngoja niwaache. Ngoja niende nikawachukulia vinywaji hapo na kuja. Sawa. Niendeleeni kujenga, sio unajua mambo ya vijana tena. Haya. Eh, ndio kufahamiana ba. Sawa. Haya. Mangu mtarajio. Eh. Nilikuwa nauliza eti Choni ni wapi? Ah, Choni. Choni sasa unaenda hivi. Pale kwenye yale mabati utakunja kulia. Yeah. Utaenda kushoto ndo kuna choo pale. Kuna pita hapa kunaelekea hivi. Eh. Nakuja. Haya. Wewe dada wewe njoo. Begi lako unamwachia nani? Begi lako unamwachia nani? Namba yako ninayo, nitakupigia. Huh? Chukua begi lako. Hivi sasa. Oh, toa kila kitu. Baba ajui sauti ya mwanae jamani. Ah, lazima mtu achanganyike. Kwa hapo kwa sababu alikuwa hajakuona. Hata kama unajua sauti ya mwanao, sawa, inshallah. Hata kama unafanya mchezo hivi kwenye roba, hata ukiachia uamini kama umeachiwa na mtu wende uendelee kuendelea. Wewe yani ukabu uanze kufikiria habari za mwanangu. Sauti ya mwanangu, wewe mwanangu. Usingabe bora. Baadaye ndio ukishatazamana ndo anajua. Yaani ndio kabla mpaka sasa na wewe uwe faster. Kwa nini? Kugundua sio naanza. Sasa naendelea kukupa vitu hapo umeniacha nikupe vitu hapo ndo ghafla na kuona. Yeah, yes. Stand by. Mwenyewe utanifanya hadi watu wanikosoe mimi. Eti anatoa vitu mimi si ndio itabidi. Kumbe baba. Aya. Sorry baba. Yeah. Oh sasa. Ah, sangapi?